mtakaoona. Nini? Ndio mtakaoona Mungu. Acha hicho mnasema ndani. Bosi akaja. Alifungua mdomo akasema, Okay. Just remove them. Boss. Alikuwa anaongea tena nimesimama. Siku hiyo alifungua mdomo. Acha nyamaza. Kaniambia wewe ondoa hizi tu. Ondoa hizi. Akaenda. Wale watu wakasema, huyu jamaa anatumia mishamba. Ukisikia wamesema hivi usiwaambie hapana, si mishamba. Usianze mishamba. Wacha wakae wakijua ni mishamba. Kwani si wao unajua Mungu? Hawitaki mtu yeyote atakaye uende kumwambia hapana si mishamba. Wacha wakae wakijua ni mishamba. Mpaka wakati wa Mungu ukifika waambie huyo ndiye anataka Mungu. Na hiyo hali iliendelea miaka mingi. Leo nikihubiri Uganda, sina wasiwasi ya kwamba baba yangu ataniuliza, unajua kuna sukari leo? Si nitumie majani ya chai? Hawezi. Maana Mungu ninayemtumikia already amefanyia kazi. Amen. Nataka uelewe Mungu. Na uelewe kwamba alikuokoa peleka mahali. Lakini watu wengi katika kuchanganyikiwa katika njia wamekwama. Bila wana wa Israeli walikwama, wakakwama katika washerati, wakakwama katika kuabudu sanamu. Eti mtu kitu kidogo tu amepata anaanza kuiabudu hiyo inayotaka. Unakwamisha neema. Unaizuia. Unashikwa na mapepo ya kuonyesha fanya washerati, mapepo imekushika. Unasahau ya kwamba zamani hakuna mtu alikuwa anakutamani. Sasa hivi wanakutamani maana una Yesu. Na maana Yesu kuna mahali anakupeleka. Amen. Sasa wewe unasahau ya kwamba kuna mahali unapelekwa na Mungu. Unajipeleka wewe mwenyewe kwa sharti. Hata unaanza kutafuta. Soma kwenye kitabu kile niliwasomea cha Wakorintho 1:10. Utachangaa ya kwamba wengi sana 23,000 ya wanadamu walikuwa wanakufa kila siku kwa sababu ya sharti peke yake. Ukimwi bado hajafika kuwa hiyo. Watu wanaanza kunungunika. Maana mambo yale yanao fanya watu wakwame kwenye safari. Jambo la kwanza ni wakiamua ya kwamba Mungu amechelewa sana, wacha nitafute mganga. Jambo la pili wakiamua ya kwamba tumekula tumeshiba, wacha tuingilie washarati. Jambo la tatu ni watu wakianza kunung'unika. Unaweza kuwa wewe si mwasherati. Na hakuna kinyago chenye umeweka mahali, hakuna ilizi ulionayo, hauna mtaka mwenye umeenda kwake, lakini umeanza kunung'unika. Malalamika. Mungu anasema, ninataka kuinua. Unasema, lakini Mungu anasema na hivyo siku zote, kuna siku yenye amekuinua, hata leo, hata tunakula sukuma peke yake, hata tunakula mboga za majani tu, hakuna hata nyama kwa fulani. Maziko, hili nini? Wewe unasahau ya kwamba Mungu amefanya kazi kubwa kwako na anakupeleka huko kwenye neema. Amen. Kwani anakwambia kwamba yeye atawe kufikisha huko? Mtu anasahau. Anaanza kunung'unika. Katika kunung'unika kunaharibiwa na shetani. Jambo la nne ni kwamba mtu anaweza kuwa yeye si mwasherati. Anaweza kuwa yeye hajaabudu sanamu. Anaweza kuwa yeye hajanung'unika. Lakini anamjaribu Mungu. Anataka kumjaribu Mungu. Kumjaribu Mungu ni kama kusema hivi. Hii ni pesa yangu nimepata. Mungu anajua mahitaji yangu ni mengi. Na ataelewa kwamba singeweza kutoa pesa. Kuna maana tayari ameshasema baraka ni kwa watu ambao wanatii hilo jambo. Sasa ukisema Mungu ataelewa na hapa nibariki tu kwa wakati wa neema nibariki. Ngoja nionyeshe wakati wanabarikiwa. Wewe ni walikataa kwa Mungu. Bali onyeshe.
Anasema sio lazima nijitolee sana hiyo maombi ya kufunga. Mungu ni wa neema. Yesu alifunga kwa niaba yangu na pasta akanifungia. Mimi si lazima nifunge. Unamjaribu Mungu. Na ukimjaribu Mungu, shetani usogea. Anaitwa the destroyer. Sema kwamba ukimjaribu Mungu, yule mharibifu anakupiga. Anakupiga kwa sababu wewe sema kwamba sasa si Mungu anaweza kila kitu. Wacha niteremke hivi na najua sita, siwezi nyonga chini. Kwa sababu Mungu yuko ananisaidia ni mtu. Mungu ananirudisha. Gonga utagonga chini. Hata hata ukisema kwa imani utagonga utagonga. Inaitwa kujaribu Mungu. Sasa si Mungu anaweza kila kitu. Sasa ingia hapa kwa hii barabara magari yakipita hiyo. Mungu anaweza kuyarusha juu na iruke juu yangu ya pita. Hapa muujiza kama yule wa sita ametushuhudia hapa. Unasema kwamba yeye alikomba na hakuumia. Mungu yuko hata mimi nitaingia kwa barabara utapigwa na ukupe bomba utoke ndio. Maana kwa saa hiyo si Mungu, saa hiyo mharibifu anashuka anakutandika kiboko. Ndio. Unakufa kabla wakati wako. Hayo mambo maisha ni mambo ambayo watu wengi hawajazingatia. Unakuta mtu wa kanisani na pato anaweza aenda kwa mganga. Yaani, yaani kabisa mtu mwenye ana Mungu kama yule niko naye. Yaani unachukua yule Mungu unampea kwa mganga, mpaka mganga anakwambia kabla hata kutibu anakufanyisha mambo ya kutoa Mungu kwanza, kwa sababu haendi kutibu kiwa hivyo. Hawezi. Uko na Mungu mkubwa, wengine Mungu anafika anaambia na mganga, wewe miungu yako ni matakatifu. Na mwana mtu ni mjinga mjinga ndio anachanganyikiwa anajipeleka kwa mganga mwingine. Yaani mpaka mganga mwenyewe shetani zake zinamwambia zinguza wewe hapo na hivyo. Lakini wewe mwenyewe hauoni hiyo. Kuabudu miungu mingine. Kujiingiza kwenye dhambi ya zinaa. Kumjaribu Mungu. Na kumumulika. Hapo kaini. Mwanadamu akiweza kuyaweka mpani na yeye, hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Mimi najiambia hivyo. Baba yangu hajaokoka. Hata leo. Hata leo hajaokoka. Lakini mpaka baraka hiyo niliomba, bado nafanya kazi. Siku moja Mungu aliniuliza kama naweza fanyia mtu mwenye hajaokoka. Na wewe unatumwa. Mimi niliambia Mungu ya kwamba wewe ufariki. Hata kama hiyo pesa haitanisaidia chochote. Lakini wao wawe bana, mimi naweza kuamini Mungu kwa imani nipate Biblia. Wao wanadai kitu wanaweza ona. Wasije hivi waseme ni kweli ni pesa. Okay. Sasa wao watatulia. Mimi sio lazima niwe na pesa zote kila siku. Masaa hayawezi pita kabla imeingia kwenye mzao. Kwa nini? Kwa sababu nimeshaelewa ufalme ni wetu. Taabu na pesa za dunia hii Yesu anasema ni zake. Na kama ni zake ni zangu. Mpaka siku ile unaelewa hiyo kama leo. Ndio mtaka kushinduka na kumama mwingine zozote. Mara Mungu alikuwa anakupeleka wapi? Wakati Mungu alikuokoa alikuambia ni wapi anakupeleka. Fanya mlifanya kwamba usikie alikwambia. Unajua? Wengine aliwaotesha ndoto ukaona mambo. Ukajua kwamba mimi Mungu ananipeleka hapa. Wengine walisikia unabii ukatolewa juu yao. Mungu atakuinua utafanyika hiki na kile na kile. Wengine waliambiwa na sauti na Mungu mwenyewe. Wengine wakasoma Biblia wakaiona. Wakasoma wakajua mimi ni Yusufu. Haujasikia sauti, haujaota, haujaona maono, lakini ulipokuwa kwa Biblia ukifungua, ukaona maisha yako na ukaona ya Yusufu na ukaambiwa ukashika ya kwamba mimi maisha yangu yanakuleta laini ya Yusufu. Mimi ndiye Yusufu wa hii nyumba. Lakini mtu anafika mahali, ukianza kudhoofishwa na shetani, anakuleteanga hayo mambo manne. Anakutupia sanamu, ukishindwa kwenda na hiyo, analeta washirati. Uasherati ukiushinda, usianze kulalamika. Maana hiyo ndiyo the next one.
ukiacha kulalamika usianze kujaribu Mungu. Mungu akisema toa hiki, toa. Mungu akisema achana hiki, achana nacho. Anajua kuliko wewe. Usiseme kwamba shetani anafanya. Huyo fulani inawezekana iwe katika neema yake. Kwani aone kwa Biblia kuna mtu anaitwa Samson, si ndio? Samson. Angalia utofauti wa Samson na Daudi. Samson wameambiwa kwa sheria wasioe kwa mataifa. Samson anasema huyo ndiye nimependa, nenda uniletee yeye. Wazazi wanataka kukataa, inaandikwa kwa Biblia wazazi walitaka kukataa, maana hawakujua ni Mungu aliyekuwa anatafuta sababu ya kuwapinga wale wa Kristo. Hiyo mishoe wanaelekea kule na wakimchukua yule binti wampeana kwa mtu mwingine, nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja juu ya Samson. Anaenda anachukua bwea 300 anafungisha mkia na mkia, anawakisha mkia na mkia, anawakisha, na nguvu za Mungu zinaonekana kufanya kazi kwa Samson. Siku ya Samson anabeba gate, unajua gate, malango ya mji. Samson kwanza wamemgojea usiku kucha, wameona ameingia kwa mji ule na akaingia kwa kaaba. Lakini usiku katikati wakimgojea waone kama kuna mahali pengine wapitia, jamaa anatoka na anachukua gate anaitingiza, anaiwekelea kwa mabega, mlango wote wa mji anapeleka kwa mlima juu. Abia Daudi ajaribu hiyo. Daudi anajaribu kuchukua mtu wa Uria. Matatizo yanaanzia pale nje. Mpaka Daudi anakubali amuoe na bado shida zinaanza kumfuata. Mtoto anakufa. Yeye mwenyewe karibu mfalme uondoke. Usijifananishe na mtu yeyote. Elewa kutunza utakatifu wako. Jinsi ambavyo umekubaliana na Mungu. Na kulingana kule Mungu anakupeleka. Tunahitaji kuona mbegu zile Mungu aliweka ndani yako zikizaa mazao. Acha kufanya michezo. Uko na kitu ambacho kinastahili kusaidia dunia yako. Umebeba suluhisho kubwa. Wakati unafanya mzaa ni watu unaua. Kama wale wamepona hapa wiki hii. Kama mimi niliamua nifanye ujinga. Usifikiri ya kwamba hivi watu wanasema kwamba mtu mmoja akataa kumikia Mungu, Mungu ataitwa mwingine. Kwa nini Jona alikataa na akaingia kwa bahari na bado Mungu akakutana na Jona mwenyewe? Kwa nini hakuinua kwa Jona wengine watano? Sina gani na mtu ya kwamba ukishika kufanya kile Mungu amekwambia ufanye, ndio maana utalipa tena Mungu. Maana hakuna mtu mwingine afanye. Hiyo ni kazi imetengwa kwa ajili yako. Ukishindwa kuifanya, hakuna mtu mwingine ataifanya. Tuna wahubiri wengi sana duniani, akina Bonge, akina Benihi, akina nani, wahubiri wengi. Hakuna hata mhubiri kama mimi. Hamna, nisipohubiri Bonge hawezi kuhubiri na mimi. Hawezi. Bila pale. Hawezi. Mimi ndio nimetumwa na ujumbe wa imani. Sasa nikifanya maziara nitaka kwamba mimi ni wengi duniani, wacha mimi nikafanye biashara zangu kule. Watu wanaendelea kufa, maana yake kuna watu wenye nisipohubiri hivyo, hakuna mhubiri mwingine atafanya hiyo neno lingine. Ndio baba. Nataka uelewe vizuri ya kwamba Mungu makusudi yake ni mahali alikuwa anakupeleka. Amen. Ufike kule alipokuambia anakupeleka. Na hata mtu ukikawia, Biblia inasema kwamba maono yaandike chini. Hata kama mtu ukikawia yatatimia. Amen. Yatatimia. Yatatimia. Simame. Hiyo inatosha kwa leo. Thank you.
kwa Mungu. Mungu ana makusudi na maisha yako. Wacha kuyazuia makusudi yako kutimia. Wacha kutafuta kukosana na Mungu wako. Usikanyage na miguu mmoja huko kwenye kule unataka na mwingine huko kule Mungu anataka. Weka miguu yako pamoja upande ule Mungu anataka. Libarikiwe jina lako Mungu mtakatifu. Nyumba hii imepita neno lako Mungu. Wema wako na neema yako imeshuka katika kikao hiki. Watu hawa wamekumbatiwa na uwepo wako dakika hii. Ukisema nao watasikia. Sema na mioyo yao wewe Bwana. Roho Mungu anasema nasi dakika hii. Anza kumshukuru Mungu kila mtu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya neno lake. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumwambia Bwana ni asante kwa kunena na maisha yangu. Asante kwa sababu unanipeleka kule ambako nilikuwa nanipeleka kutoka mwanzo. Asante Bwana kwa kusudi yako bado yapo ya kunipeleka kule ulikokusudia. Asante kwa maana hujaacha kunipeleka kule ambako ulisema ya kwamba unanipeleka. Asante kwa maana bado unanipeleka. Unanipeleka, unanipeleka, unanipeleka Bwana. Mwambie Bwana ni asante. We thank you Jesus. We thank you Lord. Tunalibariki jina lako Bwana. Mtakatifu unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, unaweza, unaweza Mungu. Unaweza Jehova. Nabarikisha wapendwa hawa mikononi mwako Bwana. Ninawakabidhi kwako wapate nguvu na neema. Kipengele cha maisha kilichoko mbele. Tayona neema yako. Sikia Mungu ananiambia kwamba wale watu walio wagonjwa inua mkono wako kuelekea mbinguni. Bwana Yesu atakuponya dakika hii. Naomba usogee tu hapa karibu na mimi. Kuna uwezo wa Mungu ambao unapita katikati yetu siku ya leo. Kuna neema isiyo ya kawaida ambayo inapenya hapa katikati yetu. Sogeleeni madhabahu kabisa. Funga macho yako. Inua mikono yako kumwelekea Mungu. Imani yako imtazame Yehova. Anza kuzungumza naye. Taja ugonjwa wako. Utaje ugonjwa mbele zake Bwana. Acha tu Mungu asikie sauti yako. Acha tu Yehova ajue ya kwamba umeuleta ule mbele.